mkojo wa sungula na Bros Enterprises. Ni hapa hapa katika channel yetu nzuri ya Bros Enterprises. Kesho kuanzia mida ya mchana mpaka jioni video hii itaachiliwa rasmi. Na ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, hakikisha una subscribe, lakini pia unawaalika ndugu jamaa na marafiki ili nao waamini kilimo kinainua wote.